Mtumishi, kakaangu mwenye ndo huyo hapo. Funga geti. Huyo hapo ana. Rikanda boss, sibiridi shereredere. Sigara boss, rebe shereredere. Unajifanya wewe Mwakinyo. Unajifanya wewe Dula Mbabe. Unajifanya wewe Twa Kiduku. Sasa ninasema leo, leo ndo mwisho wako. Hilo pepo la kupigana, leo nalikata ngebe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Maana hata Mungu anasema kwamba ametuumba tukatawale vitu vyote. Wewe ni pepo unayetaka kututawala sisi binadamu. Wewe ni nani? Leo nakwambia kwa jina la Yesu mwana wa Nazareti, leo unatoka. Ninasema kiuni leo unasepa. Unasepa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Ninasema nyanyuka ondoka. Nyanyuka ondoka usiniangalie. Nakwambia sepa. Rudi ulikotoka. Ninasema ondoka. Rudi ulikotoka. Yesu wangu. Yesu wangu. Hapa nitakufa hapa. Mchungaji unasemaje? Nasema yule atakayevumilia mpaka mwisho atauona ufalme wa mbingu. Maana hata Zaburi ile ya 4 mstari wa 2 unasema ya kwamba mtu mmoja alikuwa na imani, alikuwa anakula kila kitu, lakini yule aliye mdhaifu alikuwa anakula mboga. Sasa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, lazima nitumie akili yangu. Unataka paringi na mimi si ndio hivyo? Yaani mchungaji utaua. Naomba Biblia. Utamuua mchungaji, wewe ni kaka yangu. Kwa jina la Yesu toka. Kwa jina la Yesu toka. Mchungaji. Ninasema kwa jina la Yesu mwana wa Nazareti toka pepo. Toka Mwakinyo. Toka Twa Kiduku. Toka Dula Mbabe. Ondoka. Rapa sibidi shirerere. Suga nagasa. Rupata. Sigara bo sibiri shiri. Maana Mungu alisema tutatawala, tutakanyaga nge na nyoka. Wewe pepo, naomba sadaka yangu mama nisepe. Maana kazi ilikuwa ngumu, kazi ilikuwa nzito, kazi ilikuwa ngumu. Haya, kakako nishamsaidia. Mtumishi, mbona kalala? Nakwambia kama kalala Junior naye ndugu yako, naomba umpigie simu. Siku nimkute hapa. Naye nilitoa hilo pepo. Kalala Junior popote ulipo nakwambia. Nawe una mapepo. Na mapepo inabidi watoke. Hapana, sio kalala Junior, kalala wa mke. Yaani nakwambia kama kalala, aliyelala siku zote usimwamshe. Nakwambia ukimwamsha utakuja kulala wewe. Haleluya. Naomba sadaka yangu. Maana bado watumishi wananiita. Asante sana. Na ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana dada. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana na ubaki milele na milele. Mtumishi, mbona amekufa? Ninasema kama amekufa, mtu aliyekufa anatakuwa apeleke wapi? Kwenye nyumba ya milele. Nasema tumpeleke kaka huyo. Kaka huyo akakutane na adhabu yake. Adhabu yake apelekwe bwana huyo. Imekwisha hiyo. Mtungaji! Chukua mako!